So we started the journey, had to see where headed to Oyugis. I was so happy we went to see looks around this place. The kind of development that has been. That's KIsii level 6 hospital. The one that you see, it's fence over there. Hello? So, ride with me, you see how everything looks around this place. Yang kore ki? Hello? Yang wa ke ngore ke wa ne ani ko ani yue te te koi kwan. Hello? Anda juga kiawe me yang wa ke pada te koi kwan. Te koi kwan. Te koi kwan. So still here, you can see. What a bear. Sai, vamos ter um quanto nele.
Hey, Tom, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
So from KIsii center in Nyakoi next me. Ya,
아까 그랬다 기억은 나 기억 봐라 그게 또 왔지 인생에 좀 왔다 그리고 만원 나오라고 그냥 계획을 보자 막 엄마 세린 거 같은데 세상에 어디에 숨어 대고 와 와 나한테 가면 싸워 이렇게 그냥 잘 좀 그러네 그러네 예? 알로? 알로? Msocho si kubwa sana. Msocho si kubwa. Si tulianza huko kadi. Pale penye unasimamia. Kuna gari sasa naona ni kadi. Yeah, sure. Thank you.
Hiyo jina bado ni ya Kisii. Hii ruga. Ruga. Ruga ni Kisii. Ruga si ni Kisii. Ruga. Ruga. I don't know. Lakini ya mpini ni mmoja mwenye na Kisii ana hapa. Hata mchifu ni mjaruo lakini anaongoza mpaka huko Mosoro. Ni kama ni location moja. I
so. Sasa venye tumepita hiyo sideboard. Hiyo sasa ni Oyugis sasa. Hapa ni Oyugis. Oh. Barabara zimetengenezwa tu ita. Bora mfanye sasa. Ya sana wewe. Ya inaonekana sure. Haya fanya utafanya. Ya ndiye ameingia, wacha tuongoze. Ya for sure. Bora mwisho jasa. Mera, how much is it? You got it. You got it. You got it. Kuna stage ama? Oh, lazima uzunguke. Halo. Nasunguka. Ana sasa sema ma. Sasa nimepita. Ana tare. Sunishuke hapa. Nani ni? Hai ni KIsii. Na ingia stage ya nianze kupandisha ndio. Kama ni piara to wewe. Ah, alafu nirudi minuti kwenda KIsii. Na ingia hapa stage ya. Okay, let's see. Let's see. Let's see. Let's see. Let's see.
Oh, sir, stage number 9.